ili usipitwe na taarifa zote mpya za kimichezo na burudani, tafadhali subscribe chaneli yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii ya neno subscribe. Asante. Bwana, baada ya mchezo kati ya timu ya Simba Sports Club wakiweza kuwakaribisha timu ya Al Ahly Tripoli kutokea huko nchini Libya kuweza kutamatika kwa Simba kufanikiwa kuvuka kwenye hatua ya hii knockout stage kwenye zile hatua za awali za kufuzu michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa jumla ya aggregate ya magoli 3-1, magoli ambayo yaliweza kufungwa na wachezaji mbalimbali kwenye mchezo huo iliwapa nafasi timu ya Simba kwenda kwenye hatua hile ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii inakuwa sasa ni malawe ya 6 mfululizo timu ya Simba wanashiriki michuano ya CAF kwa jumla, kuanzia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho. Sasa mimi niko hapa kukusogezea timu ambazo zimeweza kutinga kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho baada ya michezo yote kuweza kukamilika. Lakini jambo kubwa ni kukumbushe, kama wewe bado hauja subscribe channel yetu, basi fanya kama unaenda kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kuzipata habari zote za kimichezo tunazo kusogezea wewe kupitia channel hii ya ICR Online TV. Lakini kama ulikuwa bado hauja subscribe channel yetu, basi ulikuwa unapitwa na habari nyingi za kimichezo kila siku ambazo ulikuwa tunakuwekea wewe mtazamaji wetu kupitia channel hii ya ICR Online TV. Sasa bila kupoteza muda, ngoja kwanza tupite haraka haraka ili tuweze kuzifahamu ni timu gani ambazo zimeweza kupita kutoka kwenye hatua za awali za mtoano mpaka kwenda kuingia kwenye hatua makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Ngoja tuanze haraka haraka na timu ya Stade Malien. Hii timu imeingia kwenye hatua ya makundi kutokea nchini Mali. Hii ndio timu pekee kutoka nchini Mali ambayo imeingia kwenye michuano hii ya shirikisho. Lakini pia kuna timu ya Zamalek, hawa nao wameingia kwenye hatua hii ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi, hawa wakiwa ndio mabingwa watetezi wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, wameweza kuingia kwenye hatua hii ya makundi. Lakini pia kuna timu ya RS Berkane kutokea huko nchini Morocco, nao wameweza kufanikiwa kutinga kwenye hatua makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Pia kuna timu ya Rwanda Suri kutokea nchini Angola, nao wameweza kufanikiwa kutinga kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Pia kuna timu ya Constantine hii kutokea nchini Algeria, hawa nao wameweza kutinga kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Pia vile vile bila kuweza kumsahau mnyama Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, nao wameweza kutinga kwenye hatua hii ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kuna timu ya Bravos do Maquis kutokea huko nchini Angola, nao wameweza kutinga kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo kwenye hatua hii tunaona timu ya Angola imeweza kufanikiwa kuingiza timu mbili kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika, kwanza na timu ya Lunda Suli na kumalizia na timu hii ya Bravos do Maquis, wote hawa wanatokea nchini Angola. Lakini pia kuna timu ya Black Blues, hawa nao wameweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Pia kuna timu ya Orapa United, nao wameweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kuna timu ya Enyimba FC, hawa nao kutokea huko nchini na Nigeria, wameweza kufanikiwa kutinga kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Ndio timu pekee kutokea nchini Nigeria ambayo imefanikiwa kuingia kwenye hatua hii ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kuna timu ya ASEC Mimosas, hawa wameweza nao kuchanja karata vizuri kwenye hatua za mtoano mpaka kuweza kutinga kwenye hatua hii ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Hawa ASEC Mimosas wanatokea huko nchini Ivory Coast. Pia hapa kuna timu ya Al Masry kutokea nchini Misri, wao pia wameweza kuingia kwenye hatua hii ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hapa timu ya Al Masry pamoja na timu ya Zamalek zote kutokea nchini Misri zimetinga kwenye hatua hii ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa kumalizia na timu ya mwisho ambayo imeweza kuingia kwenye hatua hii ya makundi la kombe la shirikisho barani Afrika ni timu ya Giraffe
kutokea huko nchini Senegal. Nao hawa wameweza kufanikiwa kutinga kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Hizo ndio timu zote ambazo zimeweza kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika, wakiweza kuchanja karata zao vyema kwenye zile hatua za mitoano, kuanzia hatua ya awali kwa baadhi ya timu ambazo zimeanzia kwenye hatua ya awali, na kwenye hatua ya pili ya mwisho kwa baadhi ya timu zilizoweza kufuzu kutoka kwenye hatua ya awali kuja kwenye hatua hii ya pili. Na kuna baadhi ya timu zilianzia kwenye hatua ya pili na kuweza kuchanja karata zake vizuri na kutinga kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Sasa kinachosubiriwa mpaka sasa hivi ni lile shirikisho la mpira miguu hapa Afrika, yani CAF, kuweza kuzichanganya zile poti ambazo zimezikutanisha timu hizi zote ambazo zimeweza kutinga kwenye hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho, ili tuweze kufahamu ni timu gani imepangwa na timu gani kwenye hatua hii ya group stage, ambaye kila mmoja ameweza kutinga kwa nafasi yake kwenye kombe hili la shirikisho. Hizo ndo timu ambazo zimetinga kwenye hatua ya kombe hili la shirikisho kwa mwaka wa 2024-2025. Sasa njoo tuambie mtazamo wako wewe hapo unayenisikiliza sasa hivi. Je, unaiona timu gani ambayo inaweza kufanikiwa kutoka kwenye hatua ya group stage kwenda kwenye hatua ya robo finali, hatimaye hatua ya nusu finali mpaka kwenye hatua ya finali? Tupe utabiri wako kuhusiana na timu hizi jinsi zilivyo, na sisi tutapita na hiyo comment yako utaodondosha chini ya video hii. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kubonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe yaliyo chini ya video hii. Kama nilivyokuambia awali, kama bado hauja subscribe channel yetu, basi ulikuwa unapita na taarifa nyingi za kimichezo ambazo tulikuwa tunakusogezea wewe kupitia channel hii ya SR Online TV.